alikuwa ni babangu, lakini alikuwa ni mtu mkatili sana. Na jinai yoyote utakayoifanya itakuwa ni sababu ya wewe kujiondoa katika batalia na kuhukumiwa kwa mujibu wa sheria za nchi kama raia mwingine yoyote yule. Katika kazi yetu hii inahitaji mikakati zaidi ya mnavyofikiria. Sasa ninachohitaji tukifanye leo ni kile kile kinachotuweka juu siku zote. Tukio hili liwe zito sana, hata kama itabidi mtu kuuawa. Nahitaji dola ielekeze nguvu zake katika tukio na sio katika upotevu wa pesa. Mtumiwa wa uporaji amekamatwa, lakini hana msigo. I'm here to collect whatever belongs to my mom. Hiyo kweli imeshausema isiye mtogo. There is only one God here and his name is Dad. Huu ni moto wa kuotea mbali. Haustahili kuishi. Na kushauri mtafute ndugu atakayekuwa na upendo wa dhati na wewe. Ndugu huyo ni fedha. Ndugu huyo ni fedha. She was high. Right. Pesa inabadilisha nafsi. Wachina wana methali yao, wanasema picha inaweza kuwa ni moja lakini maana zaidi ya 1000. Hiyo ni njia ya kuweza kujua unaishi na mtu aina gani. Inaweza kuwa ni njia ya kuweza kujua wewe unaishi naye kwa sababu zipi. Stop it one. Sikutaka hii kitu itoke hivi. Shut up. Guys, take action. C'est le vrai Rambo du Congo. Hivyo kiona manyunyu ya mbona na hisi kuwa ni gharika sio? Watu tuliofikia leo siwezi kukuacha hai. Nyoosha silaha kwa adui wa taifa letu na sio mimi. Katika maisha haya hutakiwi kuishi kwa kuangalia viumbe wengine. Unatakiwa kuishi kwa kujiangalia wewe. Ukiishi kwa kuangalia viumbe wengine wanataka nini? Hauwezi kula hata nyama. Maana ni kiumbe anauawa ili kukupa wewe lishe. Lakini binadamu ni tofauti na mnyama. Niko tayari kuishi dakika 10 za raha kuliko miaka 100 ya taabu. Yaani hauna mapenzi na mimi kabisa? No. Wewe ni nani na unataka nini? Enemy of the state. Ninahitaji mzigo uliokamatwa jana airport. Najua hukua na nia ya kufanya jambo hili. Sijafanya kinyume na makubaliano yetu. We will see him out of the square and he will be handed by judge. Tena utaweke kabisa hapa mjini. Na mimi nitaripoti kama sijakuona kabisa. Unajua kama mumeo ni mwizi jambazi. Ameiba pesa za benki. Shoot it. The game went around back to the scoring. Wamemfanya yeye. There is no harm from the dead. Unajua kwa nini mimi naitwanga papa mkuru PDG mfumo na bao somedo some songa mbili wapita alikofite? Marafiki zangu wa Congo huwa wananiita le Rambo du Congo. I need money and not politics, Mr. Rambo du Congo. Hata kuleta jeuri ya vijana wa zamani. I want it to be seen, not to be heard. No man can be in all rooms at a time. Mzeta ni uwa mimi. If you don't do your job, then I'll do mine. Because I believe I will get what I want. Onesha! A small man can cast a very large shadow. And you will surely get to know this when the dark swallow the dark.